Tenda wema nenda zako. Maisha yana tafsiri kubwa ya mambo tunayopoteza. Unachokipoteza uwezi ukakipata, na vile tunavyovitamani kama hatuwezi kuvipata. Waliotenda wema ndio wengi wao wamepotea na kutoyafanikisha waliyoyataka. Kuendelea kuamini kwamba utapata, ipo siku utajikuta wale wote wanaokufanya ukapate wamekufanya ukose, bila kutegemea kwamba ipo siku utawataka. Maisha ni kama fumbo, ipo siku utatamani wale waliokutaka na utawaacha wale waliokuwa wanakupenda wakati unatafuta kupata. Na mafanikio yetu yote tunayotafuta yamejengwa katika safina ambayo inatufanya sisi tuwahitaji wale wote wanaotaka kutupaka matope yasiyo na faida na kututisha kama paka. Moja mipaka ambayo tunatembea nayo katika maisha ni kuamini kwamba Tanzania inatupania, ambayo nia hiyo imetujenga sisi kupata mafanikio tunayopambania. Moja ya misimamo tulionayo ni kuamini kwamba nia ni msingi wa sisi kufikia pale tunapotaka na kufika ile mafanikio. Tembea katika miti inayokufanya wewe usimame na kupambania viti, vile viti ambavyo vitakufanya upate mkate. Mkate ambao utakufanya wewe kila siku utembee kipaumbele. Ukiamini kwamba wale wote wanaokufanya wewe hawawezi wakakupa kitete. Na kwa siku zote katika mafanikio, epuka wale wote wanaokufanya wewe uwe na masimango, kwa sababu mwisho wa siku hata ukichuma maembe uwezi ukapata mango. Moja ya misingi tulionayo ni kuamini kwamba wazee wetu walifanya mambo makubwa, ndio maana sisi leo tunatamba sana, tukiamini kwamba leo ni si kama jana. Tafsiri ya neno kufanikiwa sio kwamba kuwa na pesa nyingi ili mradi watishe watu na mali ulizo nazo nyingi. Kuamini kwamba wewe ni Mungu na unamiliki miungu mingi ni tafsiri ya neno ya mtu ambaye ameshindwa na kuacha kumtumikia Mwenyezi Mungu, ambaye yeye Mwenyezi Mungu utupa baraka zaidi ya hao miungu. I go by the name D-Bear. Unapoamua kufanya mambo, amua kwamba wewe ndo msingi wa hayo mambo, kwa kuwa mwisho wa siku kugeuza mambo kuwa mambo ni tafsiri ya neno kushindwa kuyafikia mambo. Tafsiri ya neno umefanikiwa, na kuamini kwamba mziki dhoo unaweza kukutoa na kukuweka katika chati ya Lamani na kufanikiwa maisha, ni kuamini kwamba wewe ni moja kati ya shujaa katika maisha haya.